Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki. Tuliokuandalia hii leo: Rais wa Marekani Donald Trump yuko China kwa ziara rasmi ya kiserikali. Chapa za Ulaya za kubatia Shanghai kama lango kuu la soko la China na dunia. Na kikosi cha kulinda amani cha China chafanya vizuri zaidi Sudan Kusini. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwish. Kwa mwaliko wa Rais Xi Jinping wa China, Rais Donald Trump wa Marekani yuko kwenye ziara ya kiserikali nchini China kuanzia tarehe 13 hadi 15 Mei. Marais hao wawili wamefanya mazungumzo katika jumba la mikutano ya umma mjini Beijing. Tom Wanjala na maelezo zaidi. Huu ni mkutano wa pili wa ana kwa ana kati ya marais wa China na Marekani baada ya ule wa Busan mwezi Oktoba mwaka jana na ziara nyingine aliyofanya rais wa Marekani nchini China katika kipindi cha miaka 9. Rais Xi Jinping na Rais Trump wanabadilishana maoni kwa kina kuhusu masuala makubwa yanayohusu uhusiano kati ya China na Marekani pamoja na amani na maendeleo ya dunia. Kwenye mazungumzo yao, Rais Xi alisema kwamba China imejizatiti katika kuhimiza maendeleo tulivu, mazuri na endelevu ya uhusiano wa China na Marekani. Yeye na Rais Trump wamekubaliana kuanzisha uhusiano wa utulivu wa mkakati wa kiujenzi kama hadhi mpya ya uhusiano wa China na Marekani ambao utatoa mwongozo wa kimkakati kwa uhusiano huo kwa miaka 3 ijayo na zaidi, na anaamini utakaribishwa na watu wa nchi zote mbili na jumuiya ya kimataifa. Utulivu wa kimkakati wa kiujenzi unapaswa kuwa utulivu chanya unaoangazia ushirikiano, utulivu usio na madhara na wenye ushindani wa wastani, utulivu wa kawaida na wenye tofauti zinazoweza kudhibitiwa, na utulivu wa kudumu na wenye mustakabali mzuri wa amani. Rais Xi amesema kwamba kiini cha uhusiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya mataifa haya mawili ni kusaidiana na kunufaishana. Panapokuwa na tofauti na misuguano, mashauriano yenye usawa ndiyo chaguo pekee sahihi. Pande zote mbili zinapaswa kufanya kazi pamoja ili kudumisha mwelekeo huo mzuri usiopatikana kwa urahisi. Mlango wa China hakika utafunguliwa zaidi, na makampuni ya Marekani yanajihusisha kwa kina katika mageuzi na ufunguaji mlango wa China. China inaikaribisha Marekani kuimarisha ushirikiano wa kusaidiana na kunufaishana na China. Rais Xi pia amesisitiza kwamba suala la Taiwan ndilo suala muhimu zaidi katika uhusiano wa China na Marekani. Likishughulikiwa ipasavyo, utulivu wa jumla wa mahusiano ya pande mbili unaweza kudumishwa. Lisiposhughulikiwa ipasavyo, nchi hizo mbili zinaweza kugongana au hata kukabiliana na kuingiza uhusiano mzima wa China na Marekani katika hali hatari sana. Marekani lazima ishughulikie suala la Taiwan kwa tahadhari kubwa. Naye Trump alisema kwamba Marekani na China ndizo nchi muhimu na zenye nguvu zaidi duniani, na kwamba ushirikiano wa Marekani na China unaweza kufanya mambo mengi makubwa na yenye manufaa kwa nchi zote mbili na dunia. Marais hao wawili pia wamebadilishana maoni kuhusu masuala makubwa ya kimataifa na vilevile kikanda, kama vile hali katika Mashariki ya Kati, mgogoro wa Ukraine na rasi ya Korea. Kabla ya mazungumzo, Xi Jinping alifanya hafla ya kumkaribisha Trump katika uwanja wa mlango wa mashariki wa jumba la mikutano ya umma. Siku hiyo hiyo alasiri, marais hao wawili walitembelea bustani ya Tiantan, almaarufu hekalu la mbinguni. Kikosi cha 12 cha wanajeshi wa kulinda amani wa China kinachoshiriki operesheni za kulinda amani chini ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini hivi karibuni kimefaulu tathmini ya uwezo wa utayari wa mapambano ya Umoja wa Mataifa kwa viwango vya juu, kikivutia sifa kubwa baada ya kupata alama za juu katika vipengele vyote vya tathmini hiyo na kuthibitisha ubora wake kwa kuingia miongoni mwa vikosi bora zaidi vya kulinda amani kutoka mataifa mbalimbali duniani. Jacob Mogoa na taarifa hiyo kwa kina.
Tathmini hiyo ya Umoja wa Mataifa inalenga kupima kwa kina uwezo wa vikosi vya kulinda amani katika kutekeleza majukumu yao yaliyoidhinishwa pamoja na namna vinavyoweza kukabiliana na hali mbalimbali za dharura. Wakati wa tathmini hiyo, timu ya wataalam 7 kutoka sekta ya Juba chini ya misheni ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini, yaani UNMISS, ilifanya ukaguzi na tathmini ya kina kuhusu uwezo wa kijeshi wa wanajeshi wa China pamoja na uwezo wao wa kukabiliana na migogoro na kulinda raia. Tathmini hiyo ilihusisha zaidi ya vipengele 370 vilivyogawanywa katika makundi 11 tofauti. Vipengele hivyo vilichunguza kwa kina mfumo wa utayari wa kikosi hicho, kiwango cha umakini wa wanajeshi katika masuala ya kiusalama, pamoja na uwezo wao wa kutoa majibu ya haraka wakati wa dharura. Aidha, tathmini hiyo ilitoa mwongozo wa kitaalamu kwa kikosi hicho ili kuboresha zaidi taratibu za utekelezaji wa majukumu na kuongeza uwezo wa kutekeleza operesheni za kulinda amani siku zijazo. Akizungumza baada ya matokeo hayo, mwanajeshi wa China Wen Haiyuan alisema mafanikio hayo ni ushahidi wa maandalizi imara na mafunzo ya hali ya juu ambayo kikosi hicho kimekuwa kikiyafanya. Tumefaulu tathmini ya Umoja wa Mataifa kuhusu utayari wa mapambano kwa kupata alama za juu sana wakati huu, jambo ambalo halijaonyesha tu kiwango chetu cha utayari wa kikosi, bali pia limeonyesha mafanikio makubwa ya mafunzo yetu yanayolenga mazingira halisi ya operesheni. Tutatumia mafanikio haya kama fursa ya kutathmini kwa usahihi hali tata na inayobadilika mara kwa mara ya usalama, kuendelea kuimarisha uwezo wetu wa kutekeleza majukumu ya kulinda amani na kuchangia zaidi nguvu ya China katika kudumisha amani na utulivu katika eneo la operesheni. Mbali na Sudan Kusini, China imeendelea kuwa mmoja wa wachangiaji wakubwa wa vikosi vya kulinda amani barani Afrika, ikiwa imeshiriki katika operesheni mbalimbali za Umoja wa Mataifa katika nchi kama vile Mali, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan, ambapo imechangia katika ulinzi wa raia, utoaji wa misaada ya kibinadamu, ujenzi wa miundombinu pamoja na juhudi za kurejesha amani na utulivu katika maeneo yenye migogoro. Mji wa Shanghai nchini China unaendelea kuvutia kampuni kubwa kutoka Ulaya ambazo sasa zinauchagua kama sehemu muhimu ya kuzindua bidhaa na teknolojia mpya. Kampuni hizo zinasema Shanghai imekuwa kitovu cha biashara, ubunifu na soko lenye watumiaji wanaoelewa zaidi ubora wa bidhaa za kimataifa. Simi Wanjala anakamilisha taarifa hiyo. Makampuni mbalimbali kutoka Ulaya yanaendelea kuwekeza zaidi katika jiji la Shanghai, huku yakitumia kama lango la kuingia katika soko kubwa la China pamoja na masoko mengine ya dunia. Hata hivyo, imechochewa na ukuaji wa uchumi wa Shanghai, maendeleo ya teknolojia pamoja na ongezeko la walaji wenye uelewa mkubwa kuhusu ubora wa bidhaa hizo. Kampuni ya mawasiliano ya Denmark Jabra imechagua Shanghai kuzindua teknolojia zake mpya za mawasiliano ya kazi na mikutano ya kidijitali. Viongozi wa kampuni hiyo wanasema China imekuwa sehemu muhimu ya kupima na kuboresha ubunifu wa bidhaa kutokana na kasi ya matumizi ya teknolojia nchini humo. Kwa upande wake, kampuni ya Ufaransa ya bidhaa za afya na lishe kwa watoto Les Toys imesema walaji wa China sasa wanafahamu zaidi ubora wa bidhaa wanazonunua. Makampuni hayo yanaamini kuwa Shanghai imeendelea kuwa kitovu muhimu cha biashara, utamaduni na ubunifu duniani, hali inayowavutia wawekezaji wengi wa kimataifa. Serikali ya Shanghai pia imeendelea kuhamasisha uzinduzi wa bidhaa mpya kupitia kampeni maalum zinazolenga kuvutia chapa kubwa za kimataifa kuwekeza na kufanya maonyesho yao
katika jiji hili. Chinese mummies are more and more educated and they know the formula. It's better and better every year. So clearly it's a challenge for my company to increase the quality of my product. Shanghai is a port, it's a platform, it's a hub for business, for culture, for architectures, and you are among the best places in the world to do business and to bring innovation. Kutokana na kuboreshwa kwa bidhaa na huduma za utalii, idadi inayoongezeka ya wageni wa kimataifa sasa wanachagua ziara za kina katika miji midogo ili kuchunguza na kujitumbukiza katika utamaduni wa China. Mwelekeo huu ulionekana wazi kupitia takwimu kutoka majukwaa ya mtandaoni ya usafiri wakati wa likizo ya Mei Mosi mwaka 2026 iliyodumu kuanzia Mei Mosi hadi 5. Hii hapa ripoti niliyoiandaa. Kufikia Jumatatu, idadi ya abiria wanaoingia na kutoka Xi'an, mji wa kaskazini magharibi mwa China katika mkoa wa Shanxi kupitia bandari ya Xi'an ilizidi 700,000 mwaka huu, huku idadi ya abiria wa kigeni ikizidi 100,000 ikiwa na ongezeko la 18.9 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Uwiano wa abiria wanaoingia China chini ya sera za kutohitaji visa kwa upande mmoja au kwa makubaliano ya pande mbili umeongezeka hadi 78.9. Katika Tangyeong, mgahawa na ukumbi wa maonyesho unaobeba vipengele vya enzi ya Tang, maonyesho ya muziki na dansi ya mtindo wa Tang yanayojulikana kama Empress of Tang Dynasty yanaonyeshwa. Mchanganyiko wa muziki wa kale na dansi, ala za jadi na karamu za kifalme huunda uzoefu wa kipekee kwa watalii wa kigeni kuhusu utamaduni wa enzi ya Tang. I enjoy the history of China. I am very interested in the country to learn more about your beautiful land, actually. Yeah, your history. I've never personally been to China before, never been to Asia, and I was just really excited to try something different, to experience a different culture. Absolutely fabulous. As soon as I walked in, it was just incredible. I gasped. I was videoing and recording everything. The dresses, the outfits were so beautiful. The food, so many different dishes that I've never tried before. Mji wa Zhouzhuang katika mkoa wa Jiangsu mashariki mwa China hivi karibuni ulipokea kundi kubwa la watalii wa kimataifa lenye zaidi ya watu 1,800 kutoka Urusi, Uturuki na mataifa kadhaa ya Asia ya Kati. Watalii walitembea katika maeneo maarufu ya kale huku wakifurahia mandhari na urithi wa kitamaduni wa mji huo wenye madaraja na mifereji ya maji. Tunawapatia watalii wa kimataifa uzoefu kamili unaojumuisha usanifu wa kale, urithi wa utamaduni usiogusika, mila na desturi pamoja na utamaduni wa eneo hilo. Pia tunajenga huduma bora kuanzia matangazo ya kimataifa hadi ziara na uzoefu wa kujitumbukiza katika Zhouzhuang. Mapango ya Kizil ya Buddha 1000 ni moja ya hazina muhimu za kihistoria nchini China, yakijulikana kwa michoro yake ya kale ya ukutani na historia yake ndefu inayotoka karne ya 3 hadi ya 9. Zakia Pong anatufahamisha zaidi kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China kuhusu mapango haya. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mapango ya Kizil yako takriban kilomita 60 kusini mashariki mwa kaunti ya Baicheng, mji wa Aksu, kaskazini magharibi mwa mkoa wa Xinjiang. Kikundi cha wasanii na watafiti vijana wanafanya michoro ya kale katika mapango hayo kuwa hai kwa kutumia ujuzi wa kupaka rangi kwa uangalifu na teknolojia ya kidijitali. Mapango hayo ya Buddha 1000 yana jumla ya mapango 349 yaliyochongwa, na kati ya hayo takriban theluthi moja yako kwenye hali nzuri na yana michoro mingi ya ukutani, yakiwa ni moja ya mapango yanayofahamika sana mkoani Xinjiang. Mapango ya Kizil ya Buddha 1000 yaliyojengwa kuanzia karne ya 3 hadi vipindi vya karne ya 8 hadi 9
ni mkusanyiko mkubwa zaidi ya mapango ya kuchongwa nchini China. Li Yanxi, mfanyakazi wa kituo cha maonyesho na urithi chini ya taasisi ya utafiti ya mapango ya Kizio, alisema teknolojia za kisasa, ikiwa ni pamoja na teknolojia za kidijitali, zinaweza kumruhusu mtu kufurahia hazina za kitamaduni iliyoko milimani. Kwa mujibu wa Li, sanaa ya mahekalu yenyewe ni urithi usiohamashika wa kitamaduni, ni hazina iliyofichwa ndani ya milima, lakini inawezaje kuletwa nje? Zamani watu walilazimika kwenda milimani kuiona, lakini sasa wameileta nje. Mchoraji Iron anayefanya kazi katika idara ya sanaa ya taasisi ya utafiti ya mahekalu ya Kizio amejitolea kunakili michoro iliyopo kwenye mapango. Kupitia ujuzi wake wa kitaalam, siri zinazojihusisha na vipengele vya urembo wa mashariki na magharibi vilivyofichwa kwenye michoro zinafunuliwa kupitia mifumo, mistari na rangi. Mchoraji Ai amesema wanahitaji kuunda tena muonekano halisi wa michoro hiyo kadiri inayowezekana. Sehemu muhimu ya kunakili michoro ni kuunda na kurithi yaliyomo na utamaduni ulio nyuma yake. Katika mchakato wa kunakili, wameacha alama za kipekee za kizazi chetu, wakionyesha dhana za kipekee za uzuri na sanaa, na kurithisha yaliyo ya zamani na kuibua mapya kwa uwezo wa kizazi kipya. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja. Di 8课，我去商店。 Mambo, karibu katika daraja la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Kwanza, tuanze kwa kuchangamsha akili zetu. Alienda wapi? Msichana mdogo ameondoka. Mama yake anataka kujua ameenda wapi. Unaweza kumwambia mama yake? 他去哪儿？ 他去商店。 他去哪儿？ 他去学校。 他去哪儿？ 他去医院。 他去哪儿？ 他回家。 Huijia maana yake ni kurudi nyumbani. “你姐姐在家吗？”“不在，她在学校。”“谢谢，再见。”“再见。” 你姐姐在家吗？
不在，他在学校。谢谢，再见。再见。姐姐在家吗？不在，姐姐在学校。你姐姐在家吗？不在，她在学校。谢谢，再见。再见。我去商店，你们去吗？不去，我们在家。妈妈，我去。我去商店，你们去吗？不去，我们在家。妈妈，我去。他去哪儿？他去商店。我去商店，你们去吗？不去，我们在家。妈妈，我去。Sasa tumemaliza maandishi yetu. Hebu tutazame video hii kuhusu hadithi, kisha tujibu maswali. 你们去哪儿？加油，加油！医院到了，谢谢你们。你们去哪儿？我去学校。我去商店。我回家。你们去哪儿？加油，加油！ Mbwa mdogo amesema nini? 加油！ 医院到了，谢谢你们。 Kobe mdogo ameenda wapi? 小乌龟去医院了。你们去哪儿？我去学校。我去商店。我回家。 Paka mdogo ameenda wapi? 小猫去学校。 Panda ameenda wapi? 熊猫去商店。 Na mbwa mdogo ameenda wapi? 小狗回家。 Kazi ya kufanya nyumbani leo ni kusoma andiko. Kesho tutaendelea kucheza mchezo huu. 再见。 Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake, na kufikia hapa mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, chukua hii. Niumize kwa kuniambia ukweli kuliko kunifariji kwa kuniambia uongo, kwa sababu ukweli uchungu wake ni muda mfupi tu, lakini uongo uchungu wake ni wa daima. Mimi ni Khamis Darwish. Maasalam. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.